Manyani, shanelewa. Historia nasema sisi jamani hatukua binadamu, tulikuwa wanyani. Wata kututetea ujanya wa mababu zetu bwa. Sikiza bwa. Bila shaka unajua kitu nileta. Ya, mzee wa misi na hera, sina chote alia. Hali yangu usimuyona alia, hali mbaya. Masosi, niambia hali mbaya, mimi siu mtabiri wa hali ya hewa. Nimekuambia kuhusu hela. Masosi, hali mbaya, unajua alotu. Watabiri, unajua leo kuna jumbua. Kesho kuna jua, wao ndo wanajua. Mimi swala sipo. Nipo kwenye swala la kodi. Ninataka kodi basi. Mzee sikiliza. Sawa. Hiyo hiki kuna deal langu nalisikilizia likaa tu fresh mimi nakulipa wiki moja tu, wiki hii tu basi. Sikiliza bwana ndugu. Naomba nielewe. Kama umekuja kupanga ujaulizie utaratibu na sehemu nako kwenda kupanga. Ndio maana wenzao wanawaga nauliza. Ile nyumba ina utaratibu gani? Mwenye nyumba au baba mwenye nyumba wako namna gani? Wao kuulizia. Sawa? Umeatimba. Na tutaka ndaka kodi yangu. Shanielewa? Jioni vitu vyako natoa. Ah mzee bwana. Jioni ukishindwa kutoa mwenyewe. Kumbaba, unataka mwenye. Kwani mwenye siasa? Mzee. Babu sana. Wi. Na mtuja pala naongea amewaka sana. Ana amewaka. Anasema lazima leo nitoe vyombo nje. Yaani kanichanganya sababu nitaenda wapi sasa hivi? Nitaenda wapi mwenye sikio mimi naenda wapi? Sikio nikwambie mpenzi wangu, mimi sipendi ukae hivyo unazungumika hivyo. Mimi sipendi unajua. Sina hela sasa ya kumlipa. Nakasha komaa leo lazima saa 12. Vitu vyote nje. Sikio nikwambie kitu. Sawa. Mimi hapa nilipo sina hela. Sawa. Ila kakope kwa mtu yote unayemjua wewe. Leo hii. Mimi nakuletea kwa sababu kuna hela aliniahidi atanipa leo. Sawa. Sasa imejua shida iko wapi? Mimi nikikopa mazao kwanza kuku. Kwa na madeni kila kona nitakosa pa kupita sasa. Ah, mimi nalipa mwenyewe leo hii nalipa. Wewe usio na wasiwasi. Umesikia? Kwa hiyo hakika mimi nikakopa kwa kwote. Jali. Oh, hame pale alafu mimi nitakujaje bwana nitaacha kuja huko kwenu. Ila achana naye yuko hapa. Yaani usiwaze yuko hapa. Kwanza hawezi kukuhamisha jeuri hiyo hana. Kagoma unamwona yani ungekuwa yani sio yani sio. Basi sawa. Yule anaongea tu kwa vile wewe upo lakini mimi nikiwepo hawezi kuongea chochote mbele yangu. Basi sawa, nina shida. Basi baadaye. Ndio kutika na tunaletwa lijeisha. Bwana. Ungejua wewe alikukuja. Bek jasho inamtoka kama katoka chooni. Ukataguki. Anatweta. Ina maana wewe yule mjui? Namjua. Ndio maamuzi yule wa papa. Vitu vinaisha. Naanza kuzadilika mikigodoro kinatoka nje, godoro hizo zinajua kina rangi rangi kile. Naaibika. Baadaye basi. Poa. Kuna mshikaji anakumcheki, lazima iwe hela. Sawa, nifanyie basi ninachotaka. Nishajua kwa sababu baba yani basi. Ya. Jamani kwa na kijenteni raha. Mume wangu akija. Hakuna hata kuongea vizuri mpenzi wangu. I'm going to go to the house. Kipindi napangisha kuna bwana mdogo nilipangisha hapa akawa kinyanyamizi. Yaani ukikikenda na rudi nilikula rudi. Kwa hiyo sasa niliona mara kwanza tujazoeana nikafikiri ni wale. Uko vizuri sana bwana mdogo. Hey. Tuliandikishana miezi mingapi? Mzee. Unadai miezi mitatu. Miezi mitatu 50,000. Hapo nimekupa 100,000.
Hizi mitatu elfu tisini, elfu kumi ya maji. Mina yetu memalizana, unidai tena. Sikiliza, sasa hivi nitakuwa sikufuati. Sikujua ni mtu wa design gani. Nitakuwa nitumia kwenye simu. Sawa bwana logo. Wewe nakuambia zina. Wewe mzee. Wewe mwelewa. Wewe mwelewa sana wewe. Umekao. Sasa unasikia? Mbona huko hai hai hivyo? Eh. Unavyoniona kuna sehemu, kuna site wamejenga nyumba mpya. Ina vyumba vingi vya kutosha, vyumba vizuri. Wamenichanganya mate ni kupita. Subiri kabla hujaenda hiyo sehemu. Mzigo wangu uko wapi? Mimi nimekuomba hela bwana. Mimi nami kila nikuomba hela, wewe unanirusha rusha tu. Ha? Kuna tatizo la kuna sahau sana. Unapokuwa unapokuwa aidha unaoa au unaolewa, wanakuuliza vitu vya msingi kama mwanaume. Utamtunza, utamlinda, utampa haki zake za muhimu, utampa stake zake kwenye shida na raha. Unaulizwa aidha na mashehe au na mapadi, sio kwamba unaoa tu unashindwa kutekeleza. Asante mwanangu. Yeah. Yani hapa nakuombea dua Mwenyezi Mungu akutangulia kuongoze upate zaidi ya hizi. Baadaye baadaye. Ah, pomba. Okay, okay. Baba, nani mzee? Samani, samani kidogo. Hapa ni huu mguu yuko ni kwa kwako. Ni kwa nakuja nyumbani kwako. Hapa ni na kijana wangu, hapa rafiki yangu huyu. Alikuwa anataka chumba cha kupanga ndo. Anasema nielekeza kwa Dani ndo niko namleta kwako hapa. Ah. Nipe habari. Huyu ndo Dani. Hapo. Basi inaitwa Mbuzi kafia kwa mzungu. Hapo ndo mara pake hapa. Bwana mimi natafuta chumba. Sio vyumba vyumba tu. Nataka nyumba fulani hivi yenye maji maji. Nisikize, achana swala mama mama. Kuna nyumba imejengwa kwenye kipori iko peke yake. Hapo ile na bila shaka utakuwa unapata upepo mzuri sana. Yaani iko vizuri. Achana nayo hiyo. Wewe mzee mwenye mapori nafanya nini mimi nikaishi kwenye mapori, mimi nimekuwa mbwa. Nimekuwa simba mimi. Mimi nataka nyumba yenye mama mwenye nyumba. Nataka kuwa kama rafiki yangu Kaboma. Yaani Kaboma mwenye nyumba yake anamuelewa. Yaani yule. Ni kama ana kaburi. Pesa inazunguka. Ananikopa mimi. Anaenda anamlipa mzee. Mzee anampa mkewe. Mkewe anamrudishia nani? Kaboma. Kaboma analetea mimi analipa. Yaani kama ile inazunguka. Hebu ngoja kwanza. Mbona unaoja kasi kwelewe? Mbona kama ile hela inatoka kwa inaenda huko? Yaani huyo Kaboma kankopa hela mimi. Kaboma kankopa hela asubuhi. Kama mchezo tu mzee wangu. Kwa mimi nataka niishi humo tafadhali. Mzee vipi wewe? Mzee vipi vipi nani? Ndio dalali yako alionipa kwa kidogo kidaki na kwa sio. Hakuna dalali pale. Anaonjaka gongo yule. Hem twende bwana. Kumbe. Ndio maana ukalipa hela kwa uharaka eh? Umewezeshwa. Umezaminiwa, si ndio? Unamdhamini. Hata mimi nadhamini. Wewe. Sawa.